kwa heshima kubwa kiongozi wetu aliyehudumu kama rais wa nne, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, akuja atusalimie. Welcome, Mr. President. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Your Eminence, Cardinal John Njue, Your Excellency, the Papal Nuncio, Your Graces, my Lord Bishop, the clergy, viongozi wote wa tabaka mbalimbali ambao wameweza kufika hapa siku ya leo, maitoito inawabishovu na familia yako, Wakristo, Wakatoliki wenzangu, Waembu, tumsifu Yesu Kristo. God is good. Adwa Embu Murearo. Netugeithanie ouguo. Asante sana. Yangu si mengi. Ya kwanza, niko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Pope Francis kwa kututeulia rafiki yetu, ndugu yetu, Bishop, my Lord Bishop. Yes, I can say that now. My Lord. My Lord Bishop Peter Kimani. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ya pili, nichukue nafasi hii kumpongeza rafiki yangu, ndugu yangu wa miaka mingi, kwa hiyo cheo ambayo amepata. Na ningependa kusema vile nimeongea hapo kidogo, nimemjua Bishop, nitazoea kusema hivyo, Bishop Kimani kwa muda mrefu sana. Rafiki wa dhati, mtu wa haki, mtu mpole, mtu wa heshima, mtu ambaye ana utu, na mimi sina shaka wenzangu wa Embu umepata kiongozi ambaye atakuwa mtu wa kuchunga maslahi ya wale ambaye anaongoza. Ni mtu mnyenyekevu, hana kifua, sauti yake hata akiwa ni mrefu vile tumesikia kwa Sisili, sauti yake ni ile pole, hachokozi watu. Hana kiburi. Na mimi nataka ni kuhakikishie my Lord Bishop ya kwamba vile najua watu wa Embu pia ni watu wa karimu, ni watu wa roho safi, ni watu wa bidii, ni watu ambao wanamuamini Mungu na wanamcha Mungu, na watakuwa watu ambao watakusimamia na kukusaidia katika kazi yako ya kujenga kanisa letu hapa Embu. You have got good people and I am sure you are going to have a fantastic and perfect working relationship together. Kwa sababu mambo yote ni heshima. Wepa wapatie heshima na watakurudishia hiyo heshima mara 20 mara 100. Mimi sina mengi ya kusema.
Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. Na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombe nchi yetu. Tuombe amani. Tuombe uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni wa Kenya. Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu hawaheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi, watarudisha hiyo heshima. Kwa hivyo, mimi nataka nifikishie hapo. My friend, my Lord Bishop, unajua sasa hata kama wanakukaribisha hapa, mimi nimepoteza rafiki. Siwezi kuwa na mtu, nitakuwa tukicheka na yeye. Sasa namuogopa kwa sababu najua amepandishwa cheo. Anaweza kufunga maombi huko juu. So mimi nitakuwa namuangalia sasa kutoka kwa mbali. Kwa sababu sasa amekuwa mdosi. Lakini nataka nikuhakikishie, ukisha settle down, anytime, unaweza utualike, tuje tuungane na wewe na wenzetu wa Embu, tujenge kanisa la Mungu. Sisi tuko tayari na tutaendelea kushirikiana. Na kuhakikishia mimi sitalete siasa kwa kanisa, mimi nitakuja mchango tu ama yale mengine utakuwa unaniitia. Kwa hivyo, anytime, always feel free kutukaribisha. Na sisi tuko tayari kuja kusimama na wewe na wenzetu wa diocese yako mpya, kujenga kanisa la Mungu na kufanya yale ambaye yatatakikana. Nikimalizia kwa sababu ya mvua, ningependa kwa heshima kubwa sana ni kuombe my Lord Bishop ni kuletee zawadi yangu saa hii, kwa sababu mimi mheshimiwa rais akimaliza kuongea mimi nitatoroka. Mambo ya speed hii na makelele siwezi siku hizi, inanipatia headache. Kwa hivyo mimi ningependa tumalizane mapema ndio mimi nitoke pole pole. Sini namna hiyo? Sini namna hiyo? Na nuncio, mi bahasha yangu ni ya white, sio ya brown ile ulikuwa unasema. Yangu haina mambo mingi, ni zawadi kidogo tu ya rafiki. Sindio? Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu aendelee kulinda taifa letu la Kenya. Asante ni sana. Asante sana rais wetu aliye staafu. It is good to see you, sir, looking good. We are praying for you so that you can also enjoy your retirement and continue supporting our country and supporting all of us. At this juncture, it is my singular honor and privilege to request that we be upstanding as we welcome His Excellency President William Ruto to come and address us. Welcome, Mr. President.
Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Your Eminence, John Cardinal Njue, Your Excellency, Huberto, the Nuncio and Pope Representative to our country, Your Excellency, the fourth President of the Republic of Kenya, the Honorable Uhuru Kenyatta, viongozi wote mlio hapa, ndugu wananchi wa Embu, hamjambo. Moriaro, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi ya kuhudhuria sherehe hii ya muhimu kwa watu wa Embu, kwa kanisa la Katoliki na kwa taifa letu la Kenya. Najua waumini hasa wa kanisa la Katoliki hapa Embu wamekuwa wakingojea kwa muda. Leo tumekuja hapa kumshukuru Mungu na pia Papa wetu kwa kuteua na kumpa nafasi askofu wetu mpya, Askofu Peter Kimani. On behalf of the government of Kenya, I want to congratulate you, Bishop Peter Kimani. Congratulations on your appointment as the Bishop of Embu. Na mimi nataka nikuhakikishie vile viongozi wengine wamesema, sote tuko tayari kufanya kazi na wewe vile tunafanya kazi na wenzako katika uaskofu wa sehemu mbalimbali na kanisa Katoliki kwa ujumla. Wiki hii imekuwa wiki mzuri sana kwangu na kanisa la Katoliki. Kwa sababu leo mimi niko Embu kwa sherehe hii ya muhimu sana ya askofu wetu wa Embu. Jana nilikuwa katika graduation ya Tangaza University ambayo inasimamiwa na kanisa letu la Katoliki. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. So mimi nafikiri ndio nikamilishe kesho, nafikiri nitatafuta mahali ya kwenda ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki ndio iwe complete. Hii wiki ikae mzuri. Vile vile wakati tumeanza hii ibada, nikaona Askofu Peter ameitwa hapa kufanyiwa interview kama ako tayari kwa hii kazi. Na kidogo nilipata wasiwasi. Niliona alijibu ya kwanza, kajibu ya pili. Kapata wasiwasi, na hii interview ikienda sio vizuri, tutafanya nini na tumekuja wengi. Lakini Askofu, congratulations kwa kupita mtihani. Sasa tuko na askofu mpya hapa Embu County. Vile kanisa wametueleza, leo sio siku ya kuongea mambo ya maendeleo na siasa. Nashukuru gavana wetu amesema kwa niaba yetu sote, mimi nitatafuta nafasi yangu nikuje nilale hapa Embu, ndio tupange mambo ya maendeleo ya hapa Embu County. Baada ya hii Krismasi, mapema mwaka ujao, nitakuwa hapa. Mambo yenu ya maji, mambo yenu ya barabara, mambo yenu ya stima, masomo ya watoto wetu,
niko na mambo hiyo yote na tutakuja tuseme wakati huo. Nataka tu nimwambie kiongozi wetu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana. Nasukuma kusukuma. Na pale kwa CBC tulianza mambo ya elimu mpya, mfumo mpya 2017. Nataka niseme kufikia sasa, next year tunaenda grade 9 na tayari tumenunua vitabu ya watoto wetu wa grade 9 1-to-1. Wabunge hawa wanajenga madarasa 5,000, serikali kuu inajenga madarasa 11,000. Tayari tumeajiri walimu mpya wa JSS 46,000, na tena mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, this December, saa hizi tunaajiri walimu wengine 20,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wetu tukisonga mbele. My friend, the fourth president, uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Hata hapa Embu tayari iko 80% ambayo tumefanya. Tunajenga nyumba 1,160 tayari, inaendelea sehemu tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nasukuma kwa sababu ndio itaweza kutupatia nafasi ya ajira na iweze kutusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vile vile katika mambo ya matibabu, jana tumezungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage. Hata mimi nikitoka hapa saa hizi, mimi nitapitia kwa hospitali hapa Embu, kwa sababu nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hao wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wa dosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie wa Kenya na niwahakikishie wa maaskofu wetu, vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind. Kwa hivyo watu wa Embu, vile mumesikia askofu wetu amesema na vile viongozi wengine wamesema, tutashirikiana kwa pamoja, tuungane, tuweke umoja na tupange vile nchi yetu ya Kenya itasonga mbele. Kwa hivyo nataka niwachie hapo kwa leo na niwaambie nitarudi tena ndio tuongee yale tumepanga tukienda mbele kwa pamoja. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you. Makofi kwa mheshimiwa rais wetu tafadhalini. Ongeza. Ongeza. Makofi. Your Excellency, allow us now to conclude with the invitation of the Apostolic Nuncio and our chair, and finally to listen to our new